naitwa Mr. Mako, natoka Kenya upande wa Busia. Nimekuja hapa kwa sababu ya uponyaji ambao nimepata wakati huu. Baada venye wamemaliza kuniombea, nimesikia mwili wangu umekuwa mwepesi kabisa, hata naweza ruka juu. Ni tofauti na hata venye nilikuwa nakuja, sijui kama nilikuwa mimi mwenyewe. Yaani nilikuwa nakuja tu mwili na sura ndio ilikuwa inaonekana. Nilikuwa tu kwa hewa ndani ya ndege, nilikuwa nazunguka tu hapa. Sasa nikakuja, nikafika na mahali nilifika kuna maji. Afu hiyo ndege ikaanguka ndani ya maji. Watu wote wenye walikuwa ndani wamekufa, lakini mimi ndio nilitoka, nikaanza kujifuta chini. Yaani nikatoka kwa mfano wa nyoka, nikaanza kutembea chini nikijivuta. Wakanipea mwili kwa mikono, nikaweza nikakuwa tena nataka kujinyonga. Now, who's the
yani nasikia tu mwili wangu mwepesi, nasikia kichwa hata kilikuwa kinaniuma nikikuja hapa, lakini sasa hivi kichwa chote.